Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wapi makofi ya naibu wa rais? Karibu sana naibu wa rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakiwa pamoja pale na Pastor Dorcas. Makofi ya naibu wa rais na Pastor Dorcas ambao wamefika hapa katika sherehe za 60 za sikukuu ya Madaraka hapa katika uga wa Moi. Na tunajua kwamba mada ni kuimarika kwa pamoja kupitia kwa mashirika, biashara na ukusanyaji wa ushuru kwa Kiingereza.